Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mr. William Ruto, our able leader, Aden Duale, all honorable members around, MCS, wananchi, wazee, mashehi, akina mama, salamu alaikum. Halidungu salamu, salanti, islanka, salamu alaikum. Asanteni sana. Kuna story kidogo nataka kuambia nyinyi juu ya His Excellency the President of the Republic of Kenya. Makamu wa rais yetu ni mtu ambaye anapenda dini. Sisi Waislamu, kama mtu anapenda dini, lazima hata sisi tuangalie maslaha yake. Mimi nilitembea na yeye siku moja, tukachukua ndege hapa, tukaenda pande ya Isiolo. Siku moja tu peke yake alichangia madarasa tano, one day, madarasa tano. Tunaruka hapa, tunatoka, tunaenda mahali ingine, tunaenda mahali ingine. Hapa gui dini ya Islamu na ya Kristo yote. Hiyo inaonyesha ya kwamba, yeye ni mtu ya Mungu. Na sisi binadamu kama mtu anagomba Mungu, awe Mkristo ama Muislamu, tunaamini ya kwamba yeye ni mtu ya dini. Sini hivyo mashehi? Sasa, kama yeye anaamini Mwenyezi Mungu na dini hivi, na anasaidia sisi kwa madarasa, kwa misikiti, anachangia makanisa, ni mtu ambayo tunaweza kuacha hivi? Sidani. Tunasema hivi, kuna wale ambayo hawana hata hawaamini dini, regi, sujumuni, we don't need that. We are people who fear Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini Mwenyezi Mungu. Tunasema hivi, Waislamu mahali popote muko, wacha tuungane mkono, tumsaidie makamu wa raisi, aingie State House, inshallah. Awe the fifth president of Kenya. Naamini sana ya kwamba, atatusaidia sisi Waislamu. Vile tunadhulumiwa sahihi, vile watu wetu wanauliwa holela holela, na yani hiyo haiwezi kuwa akikuwa rais wa Kenya. Hile ingine ni yeye peke yake kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu atafufua hii uchumi ya Kenya. Kama juzi tulikuwa huko parliament, tunaelezwa uchumi iko mzuri. Sijaona mahali uchumi imekuwa mzuri. Uchumi imedorora sana. Wakenya hawana chakula. Wengine hata hawakuli siku mbili, utaona kwa mabarabara. Maduka za Isli, mwezi tano, sita hawajalipa karo. Hiyo ndio inakuonyesha ya kwamba uchumi ya Kenya iko mbaya sana. Na si tunadanganywa huko, uchumi iko mzuri. Hakuna uchumi imekuwa mzuri. Hakuna. Na ile mtu atafuvua hii uchumi na none other than His Excellency William Ruto. Mimi nina hakika na mimi nasemanga kila mahali. Sasa mimi naomba nyinyi kama sisi Waislamu tushikane mkono, tusidanganywe. Wale wanapeleka Raila huko, sijui huko, hatuna haja na yeye. Mimi ndio nilikuwa NASA, niulizeni. Lazima ushote kitu kidogo. Na hapa unasaidiwa. Hata ametusaidia wakati ya Ramadhan. Tukienda kwake tuambie Your Excellency tunataka kwenda huko ushago. Anatuambia haya shikeni wakati ya Ramadhani. Na hata siku moja, 10 good years, nilikuwa NASA. Lazima mimi hata nishote 10,000. Kuliko kupata. I am telling you the truth, true experience. So tafadhali zenu, musidanganywe. Wacheni hii maneno tumezungusha hii mzee, hata ambayo ameshinda kuongea juzi, mkono imekuwa hivi, mnasema ati mnapeleka huko notistan. Hatuna haja na yeye. Ni mtu baba yake alisema, muwekee sumu kwa kisima. Why do you want such a person? We want somebody who believes in God. Muangalia maslaha yenu na tuchague mtu ambayo atatusaidia sisi Waislamu. Asanteni sana. Na leo hai maisha naita uhalo imare ho. Mel ho loga bahanya hai na hada loga mabahana. Wahan iskugu imanay, ma arakta jama adena, ina laag ugurna, jeb kahala fura, laag tahala sobishia, laag fi'an angurna. Hatutaki turudia harambe ingine tena. Leo lazima tusanye pesa ya kuanza, paka kumaliza, paka furnitures.
Mmeelewa? Haya jeebka hala furo gacanta hala furo wax walba hala soo gaadiyo maanta. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aad iyo aad u mahadsan tahay dhawaan Nasra Sahal. Now ningependa kumwita Dr. Dahiye. Sinaona sasa dakika mbili mbili. Okay. 2 minutes please. Let's adhere to that time. 2 minutes. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم our chief guest for today